Mpenzi mtazamaji wa Benediction International Ministries channel, karibu tena katika kipindi chetu kizuri kabisa cha The Classroom. Na siku hii ya leo tunakwenda kuendelea na somo letu lile la lugha ya Kiingereza. Na katika kipindi cha leo tutakwenda kujifunza maneno ya kawaida yatumikayo katika majibizano katika lugha ya Kiingereza. How are you? How are you? Maana yake hujambo au hamjambo. What is the news? What is the news? Maana yake habari gani? I am fine. I am fine. Maana yake si jambo. Fine, thanks. Fine, thanks. Maana yake nzuri, asante. And how are you? And how are you? Maana yake habari za kwako. Hello. Hello. Maana yake hujambo. Hello. Hello. Anajibu si jambo. You are welcome. You are welcome. Maana yake karibu. Thank you. Thank you. Maana yake asante. Goodbye. Goodbye. Maana yake kwaheri. How do you do? How do you do? Maana yake unaendeleaje? How are you? How are you? Maana yake uhali gani? How are things? How are things? Maana yake mambo vipi? How is everything? How is everything? Maana yake mambo vipi? How is home? How is home? Maana yake habari za nyumbani. It is fine. It is fine. Maana yake ni njema. Hayo ndiyo baadhi ya maneno ya kawaida yatumikayo katika majibizano katika lugha ya Kiingereza. Na usisahau kulike, kushare na kusubscribe Benediction International Ministries channel ili kuendelea kufurahia na mafundisho mazuri kabisa ya lugha ya Kiingereza kutoka katika kipindi chetu kizuri cha The Classroom. Usikose kipindi kijacho ili uendelee kupata vitu vilivyo vizuri zaidi na kuweza kuboresha lugha yako ya Kiingereza kutoka katika sifuri kabisa na kuendelea kupanda mpaka pale utakapokuwa katika hali ya juu kabisa ya matumizi ya lugha ya Kiingereza. Sambamba na hilo ninakusihi usiache kufanya mazoezi. Yani jaribu kuzungumza na kuongea wewe mwenyewe. Pia jaribu kuchukua daftari pamoja na kalamu. Fanya mazoezi ya kuandika, fanya mazoezi ya kuongea, ndipo utakapoijenga lugha ya Kiingereza kwa jinsi kama hiyo. Asante sana na tuonane kipindi kijacho.